na kutakanga na nashindwanga kuomba namba akilini na kuwazanga kunicheza kakananda akinyi na kutakanga na nimeshindwa kuomba namba. The last thing manzito nataka kukumbusha wase waende wa kusubscribe wapi na wapi na wapi? Jobuere, all platform. Ninatamani mapenzi ya zamani nikihitaji na uwe wachelewa. Pale, tusonge pale, tusonge pale, pale mwisho. Usimame hapa kwa wanyama pale. Unasemaje bwana? Niaje buda. Mimi niko freshi. Eh, manzee nimekusikiaga sana, sijawahi kuona manzee nakuaje. Niko freshi ndio mimi sasa nimekuwa. Manzee. Pia mimi nakujua na sijui nakujuaje lakini nakujua. Juu kazi yako inatembea inatambaa kila mahali. Mr. Illusions, naona mmepiga shughuli moja safi na King Boy. Illusion manzee ni ngoma kali sana. Iko na inspiration mingi sana. Sijui kama like wasee wameisikiza ama juu ni ngoma kali sana man. Hebu kwanza ambie wasee waende waisikize wapi? Endeni msikize Illusion, iko kwa all streaming tubes. Pale YouTube, Spotify, kila pahali man. Mi ni King Boy Obumba Fit Jobuere. Illusion. Baby sweet at my mama sita. Man, misi ya zimba yote lakini enda uchangamke pale YouTube bana. Sub, man. Ujambia ni wapi, channel gani? Oh, Jobuere ama King Boy? Iko kwa King Boy, iko kwa Jobuere, sorry. Iko kwa King Boy Obumba, but still ukisearch Jobuere utapata. Kufo, ebu ambia wenda subscribe kwa Jobuere manze. Endeni msubscribe pale Jobuere official. Na release EP very soon. Inaitwa The Sapphire EP, ni EP ngori, ina contain ngoma sita. Uzito sana. Na tena nimepiga tena na Obumba bado. Kolabu moja safi kwa hiyo EP, inaitwa Weekend Love. So nitafurahia. Ebu sasa ebu tu promise manzee, time utakuwa na launch utatita tukuje tupeleke wase na rada. Manzee lazima niwapeleke na mtaratara. Listening party very soon. So itakuwa shughuli safi. Na wachapia na wapeleka na mtr. Sawa. So King Boy manzee tunajua anapiga anga the Afrobeat. Manzee. Wewe pia unafanya the Afrobeat? Azizi. Mimi nafanya urban rumba ama afro soul. Oh. Afro soul wase ushangani doba gani, but ni zile doba zenye tuseme zenye kama Ben Solo anazipiga. Oh. Na sauti soul na kinamviri. Yes. Urban rumba basically ni hizi rumba za saa hii sasa. Na labda ulifeel aje kushirikiana na Obumba kwa Illusions? Obumba kwanza is my G, my topest G manze, yani siwezi lack nikiwa na yeye man. Yani ni mse mwenye yako on my side every time. So alinchapia tu kuna beat. Alafu mamoshi mingi. Tukaingia tu. Ni vibe tu tulicreate. Tukiwa pamoja tumeketi. So na More pia alikuwa hapo. More Diangosh manze. Big up Diangosh. Sijika na kam lakini big up manze. Inshallah bana. Na so hivyo ndo tulitoa Illusions. Na manze tunakuona kwa video shoot ya Kini ya kina G-Sound. Mnaliletaje na kina G-Sound? Oh, G-Sounds pia ni my G's. Hao ni tunanikaa tunawa mentor ni bros lakini ni wadogo but wanajaribu kimziki. So nilijuana nao through Obumba. So hao ndo aliniconnect na hao. So Akinyi ikiundwa ni I think nilikuwa hapo na wao tukivibe, then tukatucreate two hook. Yo, the hook of the song. Na ika come through manze Akinyi na kutakanga na nimeshindwa kuomba namba. Manze, bana. Deli sana. Na any projects tutegee kutoka kwa apart from the EP? Apart from the EP next week man. Next Sunday, next weekend is my birthday. So naangusha uzito. Next Sunday naweza angusha doba mbili. Ina depend na mood. So ndaangusha doba probably on Sunday or Saturday. Naangusha doba mbili inshallah man. Deli sana manze, tunakuthank sana.
the last thing manzetu nataka kukumbusha wase waende wa kusubscribe wapi na wapi na wapi? Jobuere all platforms. Jobuere all platforms. Pale Spotify Jobuere, Snapchat Jobuere, kila pale. Deli IG, sana. Jobuere. Keep it Jobuere, man. Was